Trans Nzoia inaanuia kuweka marufuku ya maduka ya dawa nje ya hospitali za umma. Naibu gavana wa kaunti hiyo, Stanley Kenei, amesema serikali ya kaunti hiyo imeanzisha mikakati ya kufunga biashara kwani uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa baadhi ya dawa kutoka hospitali za serikali huuzwa kwenye maduka hayo. Colin Shitiabai anatueleza zaidi kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Shitiabai. Mashirima, naibu gavana Stanley Tarus Kenei anasema kwamba tayari wameanzisha mikakati ya kupeleka mswada katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia ili kuhakikisha maduka hayo yanafungwa, kwani tayari wizara ya afya imefanya uchunguzi inaonyesha kwamba huenda dawa kutoka katika hospitali za umma huwa zinapelekwa katika maduka ya kuuza dawa katika kando kando ya hospitali hizo, hivyo basi wagonjwa kukosa dawa katika hospitali hizo za umma. Na naibu gavana alikuwa anadokeza hayo baada ya kupokea shehena ya dawa yenye thamani ya shilingi milioni 150 katika hospitali za kaunti ya Trans Nzoia, akisema kwamba dawa hizo huenda pia zikawasaidia wale ambao wanaugua maradhi mbalimbali kupata matibabu kwa urahisi, japo wanakabiliwa na changamoto ya dawa kupotea katika hospitali za umma, na wanahofu kuwa ama wanashuku kuwa huenda zinapelekwa katika maduka ya kuuza dawa katika eneo hili. Na mapema nilikuwa nimezungumza na naibu gavana, alikuwa na haya ya kusema. The remaining balance of 10.2 million, we are working very closely with the county pharmacist. We should be able to deliver as soon as possible. With the KEMSA reforms that are happening right now, our order turnaround time is supposed to be reduced to at least 7 days, unless there is any hindrance in terms of maybe a date or any other. But in case there is no hindrance, then we shall be able to deliver our order to Trans Nzoia County in a very short time. I know that in most of our facilities we have had a low support in terms of pharmaceuticals, but henceforth everybody should now be free to come to our facilities. They will get the medicines that is available and they'll be taken care of by the healthcare workers who have also been recruited. Waziri, make sure you sit down with your staff, any chemists, especially those around the hospital. Even Waziri, in Machakos, no chemist is allowed to operate next to the hospital. The way the governor said the other day about the issue of the hearses, chemists in Machakos County are not supposed to operate around the hospital because that is the first source of proliferation of drugs, those chemists around the hospital. Waziri, make sure you come with the legislation. If possible, all those chemists should be closed. The chemists can be accessed anywhere, not necessarily around the hospital, because some of those are the chances where loopholes are found. Wanasema ifikiapo juma lijalo watahakikisha kwamba mswada huo umefikishwa katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia ili agizo hilo lianze kutekelezwa mara moja. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mashirima.